Reno Rena. Mzima. Samahani. Nilikuwa na shida. Shida gani? Nimeona natokea mtaa ya kule chini. Mimi nilikuwa namuuzia mpenzi wangu. Nani? Anaitwa Siso. Siso ndo nani? Siso ni mpenzi wangu. Na siku ya 3 sasa namtafuta. Simuoni. Mbona mimi sifahamu huyo Siso? Lakini sio natokea mtaa ya kule, naye anakaa mtaa ya kule. Mimi Siso sifahamu. Basi sawa dada. Kama utamuona, mwambie mpenzi wako Mwanda anakutafuta. Hebu samahani kwa kuja kukuuliza kitu. Kwani uko sawa kiakili? Kwa dada unanionaje? Mbona kama vile uko sawa, kama umechanganyikiwa hivi? Hapana, sijachanganyika, mimi namtafuta mpenzi wangu. Uko sawa? Mimi niko sawa nimekwambia, lakini ukimuona mwambie mpenzi wako Mwanda anakutafuta. Haya makubwa eh? Amna, nimepumzika tu mzee wangu. Umepumzika tu. Mimi ni mkubwa kwako. Kwa hiyo huwa naelewa vingi juu yako mwanangu. Unanielewa? Kwa hiyo unapokuwa na kitu chochote mimi kwako lazima nikielewe. Na unapokuwa na mabadiliko yoyote mimi lazima nifahamu. Sijui unanielewa? Sasa tusiende mbali sana. Labda nikwambie kitu kimoja tu mwanangu. Wewe ndio jembe langu. Sawa? Siwezi kukutupa. Siwezi kukutupa wala siwezi kufanya kitu chochote tofauti. Unamaanisha nini baba? Utanielewa vizuri sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Hebu ondoa hofu yako. Ondoa mawazo yako. Niko tayari sasa kukusaidia mwanangu. Baba. Kweli? Sio baba, nimekwambia niko tayari kukusaidia mwanangu. Kwa hiyo ondoa hofu. Sio, unanielewa? Sasa cha kufanya kwa sasa itabidi tufanye kitu kimoja. Mimi na wewe itabidi tufunge safari hapa tuelekee kijijini. Sawa baba, hamna shida. Bila kwenda kijijini sitaweza kufanya chochote. Kwa hiyo lazima turudi kijijini. Tukifika kijijini mimi nitajua jinsi gani ya kufanya, mambo yataenda vizuri. Umeelewa? Sawa mzee wangu. Nashukuru sana. Nashukuru. Sasa leo itabidi tufanye maandalizi. Ili swala kesho tuanze safari ya kwenda kijijini. Kwa hiyo weka mazingira yako vizuri na nini? Mambo yakae sawa. Tunaenda kijijini kesho. Sawa basi, mimi naomba kwanza nikushukuru sana mzee wangu. Unishukuru eh? Nashukuru sana. Basi naomba nene nikaandae kabisa mazingira. Fanya hivyo. Fanya hivyo mambo yako. Sawa. Sawa mzee. Sawa. Okay. Oya. Langu bagie. Noma. Hizi umezinunua wapi? Langu sasa nilivyokuambia. Wewe shimeji yako Minza. Langu. Minza kiukweli anipenda sana. Unakupenda? Sana. Ya shida inakujaje? Mimi demu sija. Yaani sijatokea kumuelewa. Kwa moyo wako kabisa upo wapi? Oya. Demu anipenda sana mwanangu. Chochote ninachohitaji kutoka kwake napata. Juzi nilikuwa na shida mwanangu kama 15,000. Nikamtokea pale mama mtu. Kumuelezea mapema mshikaji wangu. Sasa mwanangu, nataka kuuliza swali moja. Huyo demu, unasema Minza. Moyo wako uko kwake? Ndio maana nimekwambiaje? Yaani demu anipenda ila mimi simpendi. Yaani hata kumfikiria simfikirii.
Ila sasa kiukweli kabisa mwanangu, wewe mshikaji wangu. Mimi lazima nikueleze ukweli. Demu ambaye mimi namuelewa. Asmae. Yule mpo wake na nani mzee nani huyo hapa? Nani? Asmae. Asmae. Vipi? Mbona unajua vizuri Asmae? Katika kijiji hiki. Oshana kuna demu kama Asmae. Asmae kaka atikisa. Kweli unasema kweli Asmae, lakini unamjua vizuri? Bro, ila unakula mwanangu. Unajua familia yake vizuri? Asmae bwana, familia yake mimi naijua fresh. Sababu hata mjomba wake yule pale. Mjomba wake nilienda nimeongea naye. Akanambia haina shida wewe. Kujipanga fresh. Jipanga fresh. Unaenda. Lakini unajui familia yake. Mwenyekiti. Bora nikufika mwenyekiti. Nyaluela Salambwe. Wewe mwenyekiti gani wewe? Mwenyekiti gani? Nakuuliza, hivi kichwa chako kina akili kweli? Akili zako zipo tumboni humo. Ina maana wananchi wako wewe uwasamini, uwajali au? Naongea nao unanitolea macho. Kwa hiyo ndugu yangu, kutoka kwako kote umeamua unitukana, si ndio? Sio kukutukana tu mwenyekiti. Tumekupa dhamana ili tuongoze, lakini naona viatu vinakuzidi uwezo mwenyekiti. Kama kiti kimekushinda, sema tuchukue wenyewe kiti chetu mwenyekiti. Una shida gani wewe? Una shida gani? Yote hiyo acha. Mpango amebakwa, umekaa kimya. Uchukue hatua yoyote. Uchukue. Yaani unachukulia jambo kama jepesi. Mwenyekiti. Mwenyekiti kiti kitakushinda iko mwenyekiti. Vipi wewe lakini? Mwanangu. Mimi hapa nilipo nina majanga yangu. Tunamkumbuka yule mke wa Siso. Namkumbuka. Yule mke wake. Hadi hapo mimi. Yaani bora sikijiji utaniambia nini hapa mwanangu? Mwanangu mimi nimetembea naye. Mke wa Siso. Nimeishi naye. Wewe. Mapema sana. Asante. Mwanangu nimeishi naye mwanamke. Lakini kingine mwanangu. Kikubwa zaidi. Unamjua yule Chombea wewe? Sidogo huyo? Wewe Tobi. Kumbe ametuona. Tobi kawaona. Ametuona mwanangu. Wewe na mke wa Siso. Mwanangu kaja akaniambia kabisa bwana. Nimewaona. Sasa hapo ukisikia watu wananawa maji kwa mikono miwili ndio ulichokifanya. Yaani mwanangu ni bora Tobi angekuwa hajakuona. Tobi kakuona. Ameniona mwanangu. Baba umekwisha. Sasa sikiliza nikwambie. Taarifa ya kubaka tunaifahamu. Kama serikali tunaenda mambo ya kisheria. Na sheria itachukuliwa mkondo wake na tutamjua mbakaji, sheria itafanya mkondo wake. Sasa wewe unachotaka ni nini zaidi hapo? Mwenyekiti, aulitilii uzito. Uzito gani unaotaka? Serikali tayari tunalijua hilo swala. Kama tunalijua swala, wewe unatakaje? Mwenyekiti, tunachukulia mambo mepesi. Unajifanya unajua sana siasa. Unampiga chavumbi siasa. Mwenyekiti, tumekupa dhamana uongoze wananchi wako na mambo yao yote, lakini mwenyekiti, kiti hakikufai iko. Na usipokuwa makini iko kiti, hutokuwa nacho tena. Kama mimi chavumbi, iko kiti kitakushinda. Naondoka, utanjua mimi nani. Nenda bwana, sheria ipo. Hatutaki mnavotakanyia. Yaani umekwisha mdogo wangu. Alafu tukiachana na huyo Tobi sasa. Huyo Siso mwenyewe kwenye hiki kijiji mimi mwenyewe hata nikikutana naye pale na ama njia. Mamangu nakwambia, Siso nikutane naye pale, mimi nabadilisha njia kaka. Achana naye yule mzee. Afu ndio umeenda kumchokonoa. Bwana pale. Kwani bro. Mzee mchawi kinoma yule. Mwanangu. Yaani yule mzee mchawi kinoma brother. Brother umeenda kufanya nini? Kule mzee wa moto sana. Musa. Sasa mimi sikujua mwanangu. Mimi nishaishi naye yule mke wake. Sasa sikiliza bro, isiwe kesi. Ninachokushauri hapa. Yaani utakapotoka aidha leo au kesho, mtafute yule mwanamke. Kaa naye chini. Mwambie mama, mimi naomba mimi na wewe basi. Brother, muache yule mwanamke, utajitafutia matatizo. Mwanangu, unajua kuna tuachane hapa lakini napata ugumu. Umempenda? Akashaingia katika moyo wangu. Sasa usiposikiliza ushauri wangu mimi. Usiposikiliza ushauri wangu mimi bro.
utakanyaga, mimi nakwambia. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Naona leo mama kuja kunitembelea au una jipya? Hapana, wala usishangae ujio wangu. Labda tu jipya litakuwa ni hili ambalo uliloamua kumweleza kijana wangu kwamba mimi ndio suluhisho la tatizo lake. Hilo ndio kubwa zaidi, limenifanya nije nikupe hongera mwanangu. Karibu sana ndugu yangu. Kwa sababu mimi nilijua ndio suluhisho la matatizo ya kijana wetu. Ndio maana nikamwambia aje aanzie kwako akwambie ukweli ili uweze kumsaidia. Nafikiri unakumbuka kipindi kile. Siwezi kusahau, nakumbuka sana. Tumefukuzwa kijijini. Ndio. Tukionekana sisi ni wabaya kwa sababu ya kuwasaidia watu. Sasa wameirudisha hii. Ngoma imeanza. Kikubwa zaidi na kuomba, nitakaposhindwa usiniache. Mimi siwezi kukuacha. Lakini mbali na haya ndugu yangu, kuna jambo kubwa limejitokeza. Yule binti aliyembaka tumboni ana kiumbe. Sidhani kama familia yake inaweza kukubana na hili swala. Huu ni mtihani mzito sana ndugu yangu. Sidhani. Lakini kwa sababu nimeshavua nguo, sharti maji ni yaoge. Samahani dada. Eti mimi ni mpenzi wangu Siso. Siso? Hivyo unaki. Yaani wewe kila unakutana naye unazunguka unamtafuta Siso. Ni mpenzi wangu ndio maana namtafuta. Ni siku ya 3 sasa. Kila ninapomuulizia wananiambia wajua alipo. Kila ninapoulizia anasema jua alipo. Nimeenda hadi nyumbani kwake. Sijamuona. Hebu subiri kwanza. Kibiru. Jamani shoga yangu, kumbe ni wewe. Ndio mimi. Yaani unapita kumtafuta Siso. Wewe sio alikuwa kakuloga. Jamani, subiri kwa tuko wapi hapa? Yaani unauliza uko wapi? Unapopita kuzurura unamtafuta Siso. Namtafuta Siso tena? Siso wewe kakuloga. Yaani unampenda Siso mwenyewe hata ujui. Siso kaniloga? Ujui wewe kulogwa au? Mimi nilikuwa namuulizia Siso. Ndio ulikopo namuulizia Siso. Unapita tafuta Siso. Siso ni mchawi kakuloga wewe, ndio maana unampenda Siso bila mwenyewe hata kujua. Yaani umetembea na Siso zaidi hata mara ngapi? Nimetembea na Siso? Mimi ndio. Na ungeendelea angekupa mimba wewe Siso. Mapenzi ni kila siku mapenzi ni kila siku nalia naumia nalia naumia. Nishakubali kufungua upya kulasa, mapenzi yamekuwa yakinichakacha. Nilijua mtu kumbe jini makata, nikampa moyo wangu akaukata.